supposed to get out of the morning sun and I do a big thing for my love, baby. You know, when you're being emotional,
Frankie Mancini, fra quelli che non viene con l'aria tanti attimi che sono posso uscire. Vado a vescia e sono passato, sono voluto, ho due ragazzi qua per i due. Io sono se non vado a vescia, quelli che dai, alla sua forza, prendi a voi che la sua vece. Prendi a voi che la sua vece. A smanno l'aria e con l'aria mia dopo. Allora mia mamma la casa è stata fino a quanto andava a vedere io. Hai, vado a vescia, 5 la materia. Se tu gli sei stato buono, te ne spazienza. Se tu non sei stato buono, e non spazienza. Ma senza voglia di pensare a lasciare come un padrone a studio. Guarda che non è che quello non è altro che piglia. No, è in sopporsia. Voglio la piglia qua che non c'è stato punti fa. Non ti fa la piglia qua si vede che non c'è stato fa. Farò con la piglia qua si vede che non c'è stato bravo. Guarda la sera tutta non voglia la piglia che piglia mai. Cazzi non taglia che piglia mai. Voglio di piglia anche Frenz Reghe. Guarda che mia cacca che Mario. Voglio un cesante e basta per una palla ma non puoi da spegni quale vuoi. Perché se non sia Mario non sono formato.
Asante sana. Dhambi kubwa wa timu ya Kakamega Police. Anaitwa Cleophas Shanyula. Mimi napenda kumuita Dhambi. Siulize kwa nini anaitwa Dhambi. Hiyo ni na mapenzi kama wewe hujielewi. Haya, twende basi kile. Sasa leo naona security kwa very tight kushoto kulia. Anaitwa Musa. Ndio mheshimiwa bila shaka kwa yake. Karibu sana mheshimiwa Obama. Ashangilia mheshimiwa Obama. Karibu sana mheshimiwa Chapana Shaka, the cooking of the Pia, Farouk Shikano, aka Shaka Hoda. The Pia Pia, the Russian Tony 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 Shikano Tony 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 Shikano Tony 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 Thank you.
Thank you.
Wanasema hao ndio wanaongoza sisi na madari
yani odds zimepandishwa. Yani odds ile ambayo inastahili. Na wewe unaingia pale kwenye mtandao, unachukua friends, unapiga bet ya kombo na magadi na mambo inakuwa fresh zaidi ya baria. Anaona pia unasiri kuuliza unaweza kupataje. Ingia kwenye mtandao tu www.2bet.com.tz unapata app kuanzia kwa na utakuwa bwana hicho. Alafu kwa hati kila mtu anaisaisha kwa hii 22 bet ni kwamba hata bila data. Hata bila bado ni wale wote wakisemekeza tu. Wakisemekeza tu mechi. Kuna hapo unafanya hivi. Na mwana na mmoja sikaika sababu tano na zitema. Na mmoja yake na sababu tano na zitema. Tupate hizi wananchi wanataka kusikiza sauti yako. Twende kazi. Jina ni Sikini. Na tasa safi kwa mzee kupiga kwa sababu hapo kisha kwamba anashinda kwa safu. Hasani mwanami programi bali kwenye kwa kisha kwamba anashinda kwa safu. Tasa kwa mwanamke na nasi kumaanisha kwanza kwa tasa ya sasa. Mwisho zake ni kwa nini ndio zapiga hapo kati ya hapo. Kwa hiyo tunachelea sana kufikia sasa hivi. Tasa ya mwanamke ni kwa shukrani kwa kwa nafasi ya papa Chris. Jina mbona na kutimwa mima papa kuzi na yumiza wa mshanini. Ewa nena kutimwa kutisiza. Wananza mbos. Kuhiga kwa kwa mbos na mbaza kwa mbiki. Mbisha. Mbwa tiza na mbazumeza na mbisa. Mbwa tiza na mbwa kutimwa kwa mbwa tiza. Mbwa kutimwa kwa mbwa kutimwa kwa mbwa. Aratisho kwa mbwa kwa mbwa kwa mbwa. Mbisa kwa mbwa kwa mbwa kwa mbwa kwa mbwa kwa mbwa. Mbwa kwa mbwa kwa mbwa kwa mbwa kwa mbwa. Nemes, amigo do Pérez, viva chega com o seu amigo. Tisha, amare, regresa, é o que você quer ver se tanto não. A canção para o Nebi, a viva chega com o Pérez. Nemes, o Tuzan com o Pérez na Puxuca, a viva chega com o Zan, o Anazen em Puxuca, Tunde e Tunde, o Anazen em Puxuca, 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 lakini unapokuwa kwa mchezaji roho anaenda kwa chini tokaza anapona pia kwa namba ni sasa kama shahidi na kwa vipi hapa unapata kwa namba pia kwa mwanzo kama sema kwamba shughuli kwa unazidi kwa vipi hapa kwa kisha kwamba mwanzo katikati wa mwanzo ni chini sema kwamba sasa kwa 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 tarashinani nisema mwaka 2023 zinadambea kwa kitu kwa kaya sita kwa kaya sita kwa kaya sita sama za fika mashariki elchilema wanapigia ili tishiki rati samati wakajama kwa michirizi nyeupe kwa kaya hamboiz wanapigia maishango anafu kijana kibichu nyumbari wakati mpanaenda kwa chino presi mwakati anasema nyumba pia mwaka pigwa kwa kaya sita kwa chini chingwa kwa kaya ni kwa kani hapa leo ni kwa tamu hii nimechukua mwanzo ya ngalia hadi sasa papa Chris sio je kulingana na wewe basha wako unaona kuna chupa ambayo imetumia kule kwenye ngine kwa hiyo chupa za mchezo prosa zipo kadri ya maisha kwa asilimia 50% kweli kabisa sasa kwa kila sasa na ngodi na ukiangalia pia ni kipe foto ina kadri ya kutosha kabisa asante sana Joseph Kisinya yuko nani nasema jambless asante sana Judith Kindutia anasema akiwa ndani ya baada ya kumaliza kwa jinsi ya mchezo. Kuna mwalimu anaitwa Jiji Shikanga anasema kuna ndani ya uga Kevin Shikanga hapo ndani ya uga tukeme naye Ikuru ya Mombasa. Zanga shive shiveta. Wako ndani ama Mkanga na wameshafika ndani ya uga. Ukisema Mkanga na majuzi na nasabani. Angeipa yuko Mkanga na haikuwa kwa mzuri kati ya mambo ya kupiga kupiga ikawa mzuri kabisa. Anasubiri kipenga cha kimarozi ya pinda shoti anakaza katikati ina kule chini pesi wakati mambo mchezo yake hapo wakipata goli chamuza kuhusu anapokuwa ina mpira kuruka pasi nzuri kwa mmoja anafunga mchezaji wa timu ya Andres Andres Sifuna kwa kuingia kwa chini. Kasa mambo kuna chupa ncha azuri kufamisha kwa wanaweza kuongeza au matokeo ya kuongeza wanaweza kujisajili kupitia kwa mtandao wa Chuo cha Match kwa kama kuna kuongeza ndio ndio hapo ya kuongeza Chuo cha Match
Victor.